kuunganisha na watu wetu. Tumepeleka vikundi ambavyo vimeomba vya wajasiriamali kupatiwa mikopo zaidi ya 1157. Tayari tumeshaletewa majibu kwa eneo moja la wajasiriamali, tukiacha kwenye eneo la uchumi wa blue. Kwa sababu kati ya hivyo tulikuwa na vikundi 721 vya wajasiriamali wa kawaida na vikundi 436 vya uchumi wa blue. Kwa uchumi wa blue hawajamaliza mchakato. Wale wa Wizara ya Uwezeshaji wamekamilisha mchakato, wametuletea vikundi 556 vilivyopata sifa ya kuweza kukopesheka. Vikundi vyote hivi vina nafasi ya kujiunga na mfuko ama wa hiari au kama wametimiza sifa ule wa lazima. Kwa hiyo hawa ni wateja watarajiwa. ZSSF. Ndugu wananchi, naomba ieleweke kuwa uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ambao ndio kinara wa utekelezaji wa mipango hii ya kusogeza huduma, sio kwa lengo la kutafuta sifa, bali ni miongoni mwa shughuli zake za kufikisha na kuwathamini wanachama wake. Hivyo basi, natoa wito kwa taasisi zote zilizobaki zije mkoa wa Kaskazini Unguja kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wanafungua ofisi zao na kuwasogezea wananchi huduma mahali walipo. Na kwa wale waajiri pamoja na waajiriwa na wale wanaochukua mafao yao kila mwezi, maana kulikuwa na matangazo tu ya mahonda, si ndio? Sasa tuna mahonda mpya. Na hii ndiyo ambiwa ni kitandawili. Kuna Kilimani, Kitogani na Kinduni. Sijui inamaanisha nini. Sasa sikuwahi kusomea kuagua ndoto. Kwa hiyo pengine naweza nikawa pia na shida ya kuweza kutafasiri hili, lakini nitajitahidi kulitafuta. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba sasa waje hapa Kinduni kwa ajili ya kupata huduma za ZSSF. Kufanya hivyo ni kutekeleza matakwa ya serikali kupitia sheria ya ZSSF namba 2 ya mwaka 2005 na vinginevyo ni kukiuka sheria hiyo halali ya nchi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nakamilisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani za dhati kabisa na pongezi kwa Afisi ya Rais Fedha Mipango kwa usimamizi mzuri wa taasisi yake ya ZSSF na kwa kazi nzuri inayofanya. Hongereni sana. Lakini pia pongezi hizi zisije kuwa za mgema, kwa tafsiri ile kwamba mgema akisifiwa lile neno jingine na mimi nimekaa Makunduchi. Inaonekana mmefahamu kweli, eh? Natoa shukrani maalum kwenu viongozi wa bodi ya wadhamini pamoja na viongozi wa management ya ZSSF na wanachama wote kwa kushiriki kwa wingi katika shughuli yetu hii ya leo. Aidha, nashukuru kwa kuonesha umoja na mshikamano na kusherehekea sherehe hii ya ufunguzi wa ofisi ya ZSSF Kinduni kwa amani, hamasa kubwa na uzalendo. Hongereni sana. Natumia nafasi hii pia kumpongeza msoma Kurani wetu, shekhe wetu hapa hapa mtaani. Na nalisema hili kwa sababu kipekee ni wapongeze ZSSF, kwa sababu wengine ofisi huwa wanakuja fungua huku au majengo wanakuja fungua huku, basi mpaka msoma Qur'ani wanatoa mjini. Kama kwamba huku watu wote walokuweko hawakuwahi kusoma chuoni. Kwa hiyo Sheikh Omar Kasim, nakushukuru sana kwa usomaji mzuri wa Qur'ani na kwa kweli umetuwakilisha vyema. Niwapongeze pia ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya katika mkoa wetu na wilaya zake, na ninawapongeza kwa sababu bado hali ya amani na utulivu kwenye mkoa wetu ni kubwa sana. Hivyo basi, naomba nitoe wito kwamba ofisi yetu hii ambayo leo hii imezinduliwa nayo iendelee kubaki salama siku zote, ili michango iendelee kubaki salama
vifaa pamoja na watumishi, na hatimaye waendelee ofisi nyingine kuona kwamba kumbe mahali salama zaidi ni kaskazini Unguja. Huku bahati nzuri hakuna mapanga yale kama ya kule baadhi ya mitaa kwingine. Simsha kujua. Huku hakuna yale mapanga wala hakuna kupigwa kibi, maisha ni raha mustarehe. Hivyo niseme tu kwamba ufunguzi wa ofisi hii mbali tu na uzalendo, lakini ni kielelezo muhimu kwamba wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunayaenzi na tunayadumisha mapinduzi kama ni msingi muhimu wa uhuru wetu na maendeleo ya nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo tuliyojipangia kwa ufanisi zaidi. Na mwisho kabisa niwatakie heri na baraka katika ufunguzi huu. Ufunguzi huu azimu ambao kila mmoja anaujua umuhimu wake kidemokrasia na kihuduma. Baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima, naomba nitamke rasmi kuwa ofisi ya ZSSF ya mkoa wa Kaskazini Unguja imefunguliwa rasmi.